Na mimi nataka bwana Prime Minister umesema kuna maneno ya gharama ya maisha kupanda. Ni kweli. Gharama ya maisha iko juu. Lakini sasa si mimi nikichaguliwa si gharama ya maisha ilikuwa juu. Unga ilikuwa 230. Saa hii ndio imepata hata nafuu. Nimeenda kutafuta tafuta mahindi, nimelete, nimepanga panga. Sasa unga ndio hiyo imefika 170 inakuja ikiteremka. Hawa wakulima wameenda shambani. Unajua makosa mlifanya nyinyi badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila. Ule mtu anasiaga pale. Ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Si inatoka shambani. Ndio mimi nimeenda kwa wakulima kupanga hawa. That is how to reduce the cost of living. You don't reduce the cost of living by working with millers to on subsidy programs. You subsidize production. You don't subsidize consumption. That is how the country went wrong. Sijui kama tunaelewana. So, hapo kwa cost of living nakubaliana na wewe, lakini nyinyi ndio mliharibu. Wacha mimi niambie ukweli. Sasa mimi sijui, mimi ndio siambiwi ukweli ama wewe ndio wapi ukweli? Because hiyo unasema nimeongeza sijui ushuru, nimeongeza ushuru. Mimi nataka nikuambie my friend, ukiangalia kwa budget kuna watu wa kuambia ukweli. Nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru. Nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget kupunguza mzigo kwa hao wa Kenya. Kwa sababu unaweza kunishinda. Lakini hapo kwa uchumi, ah bana. Mimi naelewa kabisa. Na wacha tuambiane ukweli. Si tumesema tuambiane ukweli. Tunashukuru umesema tuambiane ukweli. Mimi ni mwanafunzi wa karibu sana wa rais wa tatu anaitwa Mwai Kibaki. Yeye wakati alichukua kama rais ushuru ilikuwa 220 billion. Lakini kwa mpango na akili, wakati alikuwa anaondoka, ushuru alikuwa ameifikisha karibu trilioni moja. Naye rafiki yangu Uhuru akakuja akasukuma, lakini akaongeza madeni mingi. Ikafika ikafika sasa 2 trillion. Sasa mimi ndio nimefika. Hapo kwa 2 trillion kwa hii budget nataka kusukuma kutoka 2 trillion mpaka 2.8 trillion kwa hii mwaka. Kwa sababu vile Mwai Kibaki alifanya, aligundua ya kwamba inchi hayawezi kuiendesha kwa kutafuta madeni na kukopa madeni. Inchi unaiendesha kwa kupanga vile ushuru itapatikana. That is where we are and that is the difference. So tafadhali munipatie nafasi kidogo nipange hii kitu. And I know what to do.